Kirinyaga, Embu, Meru, Kiambu, Muranga, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyaikuru, Nairobi, wanasema ni huyu hasola. Nyinyi mnasema namna gani? Tena watu pale wamefurahi kwa sababu huyu Mwami Musalia na Wetangula tumeungana nyumba kubwa. Ndio tukishida hii mtu ya kitendawili, kura zikuwe mingi asikatae matokeo. Sikuwe mingi asijiapishe. Sikuwe mingi asiulize handshake. Nyinyi mtapiga kura vizuri? Muko tayari? Wangapi wanasema mtapiga kura sawa sawa? Na sisi tungetaka kusema namna hii. Huyu mtu mwenye kiburi anaitwa Matiangi. Anasema ati atapanga polisi na machief ati walazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Inawezekana? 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 Kwa hivyo nikirudi pale niseme muko sawa? Mutapiga kura vizuri? Na tungetaka kuambia hii watu ya State House na wengine wawachana na Musalia. Si Musalia ni kiongozi wa Kenya? Si yako na akili timamu? Yeye akiamua pahali anataka kukaa, shida yao ni gani? Tena huyo mtu ya kitendawili, kila mtu ametoroka hiyo mtu. Ndio pale sisi kwa mlima tunauliza, sisi tulikataa hii mtu zamani. Watu ya Mombasa wamemtoroka, Wakamba wamemtoroka, Musalia amemtoroka, Wetangula amemtoroka. Sisi tutakuwa wajinga twende kwake? Tutakuwa wajinga? Haya, asante sana. Mambo ni pesa mfukoni? Mnataka pesa mfukoni?